Ndio hiyo hapo, wacha tulikuwa naja kukuletea saa hii. Ndio hii. Mwa fadhali mwanzo tuangalie hiyo list eh. Alafu tukubaliane vipi tutafanya kazi. Zeni bana. Mchele 15 kilos. Sawa? Sugar 7 kilos. Flour ni 10 kilos na manisha bel zile ni 5. Sawa? Kwa sababu kila moja ni kilo 2. Ili ngapi? Yeah.